Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tukaombe ni kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi namshukuru Yesu kwa kipindi hiki au kwa nafasi hii nimepata. Sio nafasi ya rahisi hivi hivi. Ni nafasi ambayo inapatikana kwa taabu. Haleluya. Mpaka Yesu mwenyewe akupe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Yesu nimepatikana hapa. Kesha mara nyingi huwa mimi sipati nafasi. Lakini siku ya leo alikuwa amepanga nipatikane mahali hapa ili tukaweze kusonga na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi bila kupoteza muda, acha tukaangalie mawili matatu na tupatikiwe sote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa kalamu yako na kalamu na kitabu ama karatasi, tukaongea mawili matatu tu vile Yesu atakapo tuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wacha tujifunze kuhusu kanuni au ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Standardi za Mungu zisipofuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Usifikirie Mungu ataassume kwa sababu hitaji lako ni kubwa ili akutendee. Haleluya. Amina. Mungu huwa anaangalia ni neno gani liko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ili apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuzingatie sana kwa umakinifu mkubwa mahali Mungu amesema hiki ni lazima kifanyike ndio upate hiki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa wengi tunahangaika au tunatabika kwa makosa yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna mambo ambayo hatufuati vile Mungu anaposema. Kuna wakati wa kuomba kama jinsi mhubiri anaposema, kila jambo lina wakati wake. Lakini sisi tumechukua kila kitu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna mahali Mungu anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anajaribu kutuelezea kwamba jambo la kutii sio la kutafuta mtu akakuombea. Haleluya. Jambo la kutii sio la kutafuta mtu afanye nini? Akuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine, kila muendeaye Mungu ni lazima amini kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Naam, mtumishi. Umesema kuna mahali maandiko inasema ni vizuri hapo mahali ni Samueli wa kwanza 15:22 kwa sababu tuwapate kuelewa kabisa. Amina, amina. Barikiwe sana. Pigia mtumishi makofi. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kila mtu ambaye amekuja mahali hapa huwa naamini Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anaweza kukuombea uamini. Ni wewe uamini alafu kaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo njia za Mungu ambazo anataka sisi tuzifuate. Bwana Yesu asifiwe. Akisema jambo hili haliwezekani bila kufunga na kuomba, au mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Hiyo inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo sisi wenyewe anaweza kutusaidia bila hata kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Pendo wengi tangia kila siku, oh Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Oh tuingie kwa magoti. Magoti itajipuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna majibu tutapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Magoti itakuwa na majeraha. Na hakuna jibu tutapata. Kwa sababu kuna kitu ambayo Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upate kitu fulani. Haleluya. Tusome tu Maraki 3 mstari wa 10 hadi 11. Kitabu ni cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 hadi 11. 3:10 na 11. Leteni zaka kamili galani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafsi nafasi ya kutosha au la. 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Hapa ndio mahali sisi shetani alituchanganya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akasema haki yenu isipozidi ya wale mafarisayo hamtaliona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Leteni zaka. Leteni zaka. Kamili garani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa, ili milango yako ifunguke, ili biashara yako inawiri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11, yeye Mungu au yeye Bwana, yeye ndiye atakaye kemea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna haja tena ya kukemea ama ya kuombea biashara ama ya kuombea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho ni kufanya nini? Ni kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio suluhu. Haleluya. Tunaweza kaa hapa tukisema ho, tunachambua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ho, tunapeleleza maandiko. Lakini kuna mambo fulani ambayo shetani ametutwist tu kidogo, tukatoka nje. Sasa ndio kila siku uko hivi. Kila siku uko mbio. Kila siku uko mbio. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unataja jina la Yesu, lakini Mungu anakuangalia au Yesu anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kwako ama maombi yako mengi hakuwezi funja sentensi moja ya agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa amesema hiki na kifanyike ndio upate hiki, basi. Haleluya. Ni lazima ufanye vile amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Nisomewe Yeremia 1:12. Kitabu ni cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kianzia hapo 11 nasema, tena neno la Bwana likanijia kusema,
Yeremia waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Bwana Yesu asifiwe. 12 Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu lipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika shughuli zako ama kufanikiwa kwako, neno la Mungu liko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Baraka zenye unalilia, je, hilo neno ili Mungu alitimize liko kwako? Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ama sisi ni wale wakusema Yesu, wewe unaona tu yale yanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu unaona tu yale yanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie. Kuna mambo mengi sana ambayo sisi tumeenda kona kidogo kwa sababu ya kukosa ufahamu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kwa mfano hauna neno la uponyaji katika moyo wako, sasa Mungu atalitimiza nini? Unataka atimize nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu atimize nini? Kama una neno la uponyaji, unataka atimize nini? Kama unataka Mungu asiume, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kufanya kazi ya kuasiume. Haleluya. Na hawezi badilisha kile chenye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaitwa Mungu ayashikaye maagano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa lugha nyingine, amekuza ahadi yake ama anaheshimu sana neno lake kuliko hata jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaimba, utakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata wote ambao Yesu alikuwa akitembea nao, wengine walijaribu kuponya wakitaja jina la Yesu, lakini havikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yao katika huu uponyaji wanataka, hakuna neno. Hakuna neno liko ndani yao. Ni debe tu. Waswahili wanasema debe tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kingine. Mwanzo 4 mstari wa 6. Kitabu ni Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wake ni wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7. Kama ukitenda vyema, utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Haleluya. Amina. Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Kwa lugha nyingine hapa Mungu anajaribu kuongea na Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwamba kununa kwako, kukasirika kwako, kuudhika kwako hakuwezi kukusaidia. Haleluya. Hakuwezi kufanya nini? Kukusaidia. Kinachotakiwa kufanya ni utende mema. Walakini usipofanya hivyo, dhambi inakuotea mlangoni. Haleluya. Kama uwezi tenda mema, basi uwezi pata kibali. Kwa sababu wewe umeona ndugu yako amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
amebarikiwa kwa sababu ametenda kile ama yale ambayo yampasayo, ndiposa akabarikiwa. Lakini wewe unangunungunika, wewe ukimwona mwenzako akibarikiwa unangunungunika, unasema ho, mbona mimi sibarikiwi? Hapa ni story tu, kianzia hapo moja. Vile Kaini alipeleka kitu ya kisawasawa mpaka ikamguza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abeli alipeleka kitu ya kisawasawa na Kaini kapeleka ile matongoroi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua matongoroi? Bwana Yesu asifiwe. Matongoroi ni ile mahindi ambayo haijajaza vizuri. Unakuta mmoja hapa. Hiyo ndio Kaini alipeleka pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiposa Mungu akamwambia, sasa ikiwa utanuna na kitu umefanya pale hakitakusaidia ama akija nikusa, bado dhambi inakungotea mlangoni. Utatafuta sasa wale ambao wamebarikiwa ukiwaua. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ukizunguka ukisema huyu ni mchawi ama huyu ni Illuminati, na kumbe mtu amejitolea kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi ya Yesu anajukumika. Bwana Yesu asifiwe. Nazo baraka zinamiminika. Ikiwa kama ni kazi ya Yesu, yeye hata uangalie, anatoa. Ikiwa kama ni huduma inatakikana mahali fulani, yeye anajitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kaa mahali hapa tukaomba, tukakemea na tuishi kwa madeni. Hiyo uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa watatucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuangalie ni wapi tumekosea. Ni wapi tumeenda kombo. Kwa sababu ikiwa tunaanza kuamini, wengi hapa tunaamini, utasikia hapa, nilikuwa mgonjwa, Mungu akanitendea, nikafumilia, wiki moja sijakula, Yesu akanitoa kwa kitanda, saa hii natembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini wezi ambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, kwa nini nidaiwe nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niishi kwa madeni? Ukiona mtu unaepa, Bwana Yesu asifiwe. Hata gari inaweza kukugonga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ana deni ni mbaya sana. Kwa sababu tayari ukiona pale ndio ulikuwa umempanga, unaweza piga kona hivi, kumbe pikipiki inapita kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni lazima tukae chini, tuulize Mungu ni wapi tumeenda kinyume na wewe. Kwa nini shetani anakula faida zetu kupata pesa, ama wewe pengine ni unafanya kazi kupata mshahara? Ukishapokea mshahara, simu inatoka nyumbani, ama unakuta magonjwa ndiyo, ama unakuta yani mambo inakuja mengi, hata ile pesa inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi yako yona faida. Wewe pengine una kibanda, kila siku na gunia sokoni unaleta vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi lakini huoni chochote. Haleluya. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mahali tumezembea, kuna mahali hatujui vile tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokaa chini, kuna wakati nilikuwa na kibanda. Hicho kibanda, kwa kusema ukweli, kama ningejua na sasa, hata ningekuwa niko mbali. Haleluya. Mimi narauka, naenda sokoni, nachukua vitu, naenda pale namwachia mke wangu. Miaka ya nyuma kidogo, ninaenda kazi zingine,
Lakini nikirudi jioni zile vitu zinaanza. Nilikula sukuma kuliko kutupa ile sukuma. Nilikula sukuma mpaka ukiona unasikia kama umekutana na yule mtu ambaye alikuwa anakuwinda. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ili hiyo sukuma nisifanye nini, situpe. Unatoa pesa tena unapeana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa uende. Shetani naye ni mwongo. Siku ya Jumapili ndio unasema watu wengi wako nje hiyo siku, acha nizungue. Kweli hiyo siku utauza. Lakini ikiingia Monday tena unavumilia mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu shetani ningemgundua wakati huo, sasa angekuwa anachekea chooni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukae chini tujitafakari. Huwezi enda kuhubiria mtu namwambia Yesu ni mzuri, Yesu anaponya, alafu ukimaliza namwambia tumishi unaweza nibariki na pea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mtegano kimhubiria, unamwambia nenda kwanza akule kabisa pale. Unaenda kama kuhubiri mahali unakuta watu wako pale, unawaambia kuleni hapa. Yesu analipa pale pale, alafu ndio unawahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Sio tuende pale useme nunulieni mtumishi wa kuli achomee chapati. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi anakula karanga. Bwana Yesu asifiwe. Watakudharau. Haleluya. Yaani ukijukumika katika kazi ya Yesu, hakika baraka zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Utalia, hautahangaika kabisa. Kuanzia leo wewe nenda, yeye mwenyewe amesema nijaribu. Utasema hapa mataifa. Watu wa dini. Lakini mtu wa dini akikuja akiona pengine viti vimepungua, hata ngojei, anaingia ngoja, anakuja na viti pale, anaongeza pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anabarikiwa. Wewe hapo uko hapa, wewe nakemea. Wewe nakemea kwa jina la Yesu. Ulisema hatutateseka, wa uko na pesa kwa mfuko. Kitu wakati wa kutoa unanyamaza utoi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinataikana hapa, wewe uchangii, lakini unataka ubarikiwe. Sasa hiyo yenye uko nao Yesu anakuacha ukaitumie kaishe, alafu ukaanza kusema vipi, unaweza nirushia kitu hapo, niko mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo utakuwa unatisha watu. Mtu akiona simu yako anajua huyu ananisumbua, huyu ni wa kukopa. Hata kwa dugo ukionekana tu tayari anajua huyu. Ukimuuliza kuna nipe unga hapo, anakwambia kuna unga. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote mimi nishai kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kienda pale kabisa anajua huyu ni ule mwisho wa mwezi. Sasa ukifika pale, nipe mchele hapo, anakwambia mchele imeisha. Lakini ukikaa kwa kona kidogo tu, utaona mtu ametoka pale na mchele. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe jamani.